Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika eneo la Nado, inaunganisha mtaa wa Elwanyi pamoja na Nado Kati. Mchana wa leo kuna tukio ambalo limejitokeza majira kama ya saa 6 kuelekea saa 7. Kuna mwili wa mwanaume mmoja ambao ulikuwa umefukiwa katika moja ya eneo upande wa barabara. Lakini wananchi wakatoa taarifa kwa jeshi la polisi, na polisi wakaja wakafukua mwili huo wakaupeleka kuhifadhi katika chumba cha kuhifadhia maiti. Lakini haikuishia hapo. Majira kama ya saa 11 hivi, kuna mtu mmoja alikuwa amevuka upande mwingine wa ng'ambo ya barabara kwa ajili ya kwenda kujisaidia haja ndogo. Wakati anajisaidia akaona kwa pembeni kama vile kuna kitu kimechimbiwa. Kuangalia akaona tena kuna mwili wa mtu mwingine wa jinsia ya kike. Kwa hiyo mwili wa jinsia ya kike na kiume leo imekutwa katika maeneo haya wakiwa wamefariki dunia. Na tumejaribu kuzungumza na wananchi, labda wanafahamu miili hii ni ya kina nani. Wao wanasema kwamba hawafahamu. Huenda jeshi la polisi watakuja na majibu zaidi kuweza kufahamu ni kina nani hawa ambao walikuwa wamefukiwa katika ardhi hii ya Nado, mwanamke na mwanaume. Lakini polisi wamekuja kuchukua mwili na kwenda kuhifadhi katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya Murieti hapa jijini Arusha. Mimi ni Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Kilichotokea ni watu wawili ambaye tumefukua chini hapo kwenye ndani ya mtaro. Kwanza tumemfukua alafu akapelekwa na polisi, lakini baada ya muda tena tulipoondoka tukapigiwa tena simu kuna mtu mwingine upande wa pili ambaye ndio kilichotokea hapa. Okay. Hiyo mili ni kina nani labda mnafahamu? Kwa kweli hatujaweza kuwafahamu. Hatujaweza kuwafahamu. Labda mwili wa kwanza mlipata saa ngapi na huu mwingine ukapata saa ngapi? Nimepata muda saa kama sikosei ni kwenye saa 9 hivi ndio nimepata simu. Okay. Saa 9 kuelekea saa 10. Ni mili labda imefukiwa chini ya ardhi kama imezikwa? Yaani ilikuwa pembeni tu kwenye pango la korongo hii hapo. Walio ni mili ya jinsia aina gani? Mili kwa kuona kwa mavazi amevaa, huyo amevaa track na mwingine amevaa ngola na yake ambaye ni dira. Kwa hiyo ni mwanamke na mwanaume nilivyoona mimi kwa mavazi, lakini ila kwa kuchunguza zaidi sijaweza kuchunguza vizuri. Labda mkiuliza majirani hapa wanasema wanaifahamu hii mili? Ndio hivyo sasa, labda tuwaulize majirani kama wanafahamu, lakini mimi nimeona tu kwa mavazi waliyovaa basi. Inaleta taharuki sasa kama watu wanakutwa wamekufa wako chini. Lazima taharuki iwepo kwa sababu si binadamu. Kwa hiyo taharuki itakuwepo. Na hata na mimi napata taharuki kwa nini natokea vitu vya namna hii. Na kwenye kata yako hujapata taarifa kuna watu wamepotea siku mbili hizi? Bado sijapata. Bado. Wito wako kwa wananchi ni nini? Wito wangu kwa wananchi ni kuwekea usalama kwao. Hakikisha kwamba basi katika muda wa kutembea, sababu hatujui tukio imetoka kwenye mazingira gani, basi tuendelee kujilinda kwa sababu ulinzi ni mimi na yeye. Na mwili inaonekana kama ni muda gani hivi? Ameshaharibika. Kwa kweli labda kama ni siku mbili, yani sijui ile. Kwa kweli kwa hilo wataalamu wataweza wakasemea, lakini mimi kweli hali ya kawaida hakuna harufu. Kawaida sio mtu wa leo, labda ni mtu wa siku mbili, labda mimi nilivyoona kwa macho yangu. Saa 10 kasoro ambani yule mtu alikuwa pale vile amelazwa hivi, ndo tulikuja hapa. Ni hali ambayo wananchi imetupa wasiwasi kubwa sana. Ni hali ya sintafahamu mpaka sasa hivi wananchi hatuelewi tuko kwenye hali gani na tuko kwenye mazingira gani. Huyu ni mtu wa pili amefukuliwa hapo na ni mwanamke, alikuwa amelazwa na tumbo hivi, hatujaiona sura. Sawa. Hii hali imetupa wasiwasi kwa kweli. Wananchi wa huu mtaa hatuna amani. Hatuna amani kabisa. Ni hali ya sitafahamu. Ni hali ambayo imezua taharuki mbovu hii. Sawa? Labda mtaendelea kuangalia zaidi, huenda kuna miili mingine. Tutaendelea kuchunguza kwa sababu wapo watu wanaochunga, watu wako wanaofanyaje. Kama yule wamesema ni mtoto alikuwa anachunga, huyu wamesema ni mtu alikuwa anazoa mabua hao. Hii ni hali ambayo ni mbaya. Kiukweli kwa wananchi wa huu mtaa hali sio nzuri. Ni hali ambayo imetupa wasiwasi mpaka sasa hivi. Sijui maisha yetu yakoje. Na hii miili ni kama ya siku ngapi hivi? Ni kama ya Jumanne usiku. Kuna mkaka mimi amenihadisia alikutana na ile gari ilivyopita, yani mwili ulimsisimuka Jumanne usiku. Akasema yani ile hali ilinisisimua sana. Angefuatilia gari angekuta watu wanazikwa hapa. Na yeye akawa ameshika mambo yake. Lakini ni Jumanne usiku ili tukio limefanyika. Mimi naitwa Nicolas Sulemani Molelau Mr. Chura. Mtu wa kwanza tumemkuta hapa hivi ndugu langu. Hapa chini.
kafukiwa, ila ama mvua yote ile mletea hajaletwa na maji wala hajanyeshiwa, ni kama nyunyu kamempitia. Nege vizuri. Tukamfukua huyo mtu, ndugu yangu. Nisikilize mwandishi, tukamfukua yule mtu. Baada ya kumfukua, tukamtoa mimi mwenyewe ndo nimemtoa kwenye kichwa kule. Mimi mwenyewe nimemfukua kwa mikono yangu, wananchi mashahidi. Baada ya kumtoa, tukawaambia jamaa polisi, ndugu yangu, tunaomba hata tumfute kidogo, tumuone sura, labda hata kuna ndugu wake hapa anamjua. Wakamchukua na machela wangu mpaka kwenye nini? Kwenye gari. Moja kwa mtuambia ngoja kwa labda na ndugu wake hapa. Huyu jamaa bado alikuwa hajaharibika sana. Wewe ndugu wangu, lakini sisi tunasema sasa hivi sio barabara. Hii makorongo ndugu wangu, watoto waendi shule. Taenda kufanya kazi au taenda kuwapeleka watoto shule. Tukio limetushtua sana, maana ni taharuki. Si asubuhi tumepita tunafanya kazi zetu na barabara hii hatukugundua chochote. Lakini baada ya mabwana watoka wanazomba majani yale pale kuvuka hivyo, akaona kama vile kuna sehemu udongo umekuwa juu. Kuja kufika pale wakaja wakaona kufukua kidogo, ndio wakaona mwili wa mtu. Na kwa taarifa hii walioshuhudia walisema walitoka wakaja kukojoa huko. Wanapokuja kukojoa huko ndo wakaona kama sehemu ambayo hairidhishi tu, udongo umekaa kama vile unavyoona. Wakaogopa kusema, baadaye wakaja kushuhudia tena, ndo wakakuta tena ni mwili wa pili. Kwa hiyo matukio kweli kama haya hamna mtu anayepokea na tuungi, ni uhalifu. Na si kama wanajamii sasa hivi tuna wasiwasi kubwa, na rai yangu kwa serikali kwamba hii mitaro pia ifukiwe, maana tunaona ishakuwa kama ni sehemu za mochwari kufanyia mahalifu, watu wanabakwa pia. Huwezi kukuta kuna matukio yanafanyika mengi. Kwa hiyo kiukweli ili hapa limetushtua sana kama wananchi. Na hii miili ni ya jinsia gani? Yaani upande wa ngambo wa kwanza wa barabara kule, mwili wa kwanza ulikuwa ni jinsia ya kiume, na ule mwili unaonekana kama mtu ametolewa macho, hana macho. Japokuwa polisi walitahidi kuficha, ndivyo hivyo. Hii hapa ya pili ni mwili wa kike, amelazwa kifudifudi, amelazwa chali. Kwa hiyo na kwamba hatujaweza kuona mwili wa sura yake ikoje, lakini imeharibika na yenyewe. Japo macho hatukuona kwamba macho imetolewa au hajatolewa. Labda ni tayari imeshaharibika kama mnavyoona, labda kuna harufu hapa, kwa sababu unajua kama mwili ukiharibika lazima kuna harufu. Kuharibika imeharibika, maana inavyoonekana ni siku kwa siku ya leo ni ya pili na ardhi ni ya moto. Kwa hiyo inaonekana imeshaanza kutoa harufu kwa mbali, lakini haijaharibika kivile. Bado inawezekana kutambua kwamba huyu ni nani na ni nani. Wanadamu wamekuwa wanyama kiasi gani? Yaani sasa hivi ni bora ukutane na mnyama kuliko ukutane na binadamu mwenzako. Maana hii issue sasa ukijaribu kuangalia jinsia ya kike kule na huku ni ya kiume, tuna wasiwasi pia ni masuala tu ya wivu haya. Na hapa kwenu mtaani labda kuna mtu labda aliwahi kupotea na nini? Kwa taarifa hizo sasa hivi hatuna. Kwa mtu aliyepotea hapana, taarifa hiyo hatuna. Ila tuna wasiwasi ni watu ambao wakaja wakaletwa huko. Kwa hiyo kwa hapa kwetu hatuna mtu aliyepotea. Mimi naitwa Silvia Macha. Tuna staff mwetu ambaye yuko Katoro Geita, alipotea tokea tarehe 2 mwezi wa 3. Anaitwa Tatu. Ni amenyoa kama mimi, mara mwisho kwa mvaa gauni ambayo ni kama dira na madoti doti. Kwa hiyo tokea tarehe 2 tunatafuta kanda ya ziwa yote, hatujafanikiwa kumpata. Kwa hiyo tunapata mashaka kwamba atakuwa ndio yeye, maana tunataka tuende mochori tukaangalie, tukadhibitishe kwamba ndio yeye. Maana picha zake kwenye WhatsApp zipo, tufika pale mochori tutaweza kupata jibu kwamba ndio yeye. Na labda kwa mwili ambao mmeutoa pale, mmeangalia labda jinsia gani? Ni jinsia ya kike. Ndio. Na mnahisi huyu, kwa sababu kuna aliyetolewa amevaa dira pia? Huyo ametolewa amevaa gauni ile ile lenye doti ambalo alikuwa amevaa na marehemu mara ya mwisho, hiyo Tatu alikuwa amevaa mara ya mwisho. Maana pia imebidi nipige simu kwa kanda azio, maana kipindi anatekwa kule ilikuwa mimi huko kikazi. Kwa hiyo imebidi nipige staff wengine walioko kule na marafiki na ndugu. Waniambia amevaaje, wameniambia alikuwa amevaa hivyo hivyo dira lenye doti doti. Alikuwa anafanya shughuli gani? Anadili na sekta ya kilimo zaidi, ndio. Pembejeo za yeye alipotea lini? Mwezi wa 3 tarehe 2. Na hii imekupa wasiwasi? Arusha na Katoro ni mbali sana? Sio mbali, inanipa wasiwasi kwa sababu kama mtu amepotea paka leo kanda ya ziwa zote tumemtafuta kwenye majani huko hospitali kote hamna, jeshi la polisi hamna, kila mahali ametafuta amekosekana. Na mwingine amekuja kubeba kumleta mpaka huko. Kwa hiyo kidhibitisho mpaka tukamwangalia nijue nione na uhakika ndio yeye. Hili kama binadamu wa kawaida limekuumiza kiasi gani? Kwa sababu miili miwili imetolewa hapa. Limeniumiza sana kwa sababu mambo ya utekaji kama yameanza kuhamia eneo hili la kwetu, tunakosa sasa amani. Inabidi sasa jeshi la polisi lifanye uchunguzi wa kutosha wa kina kujua tatizo limeanzia wapi. Maana tuna watoto wetu wa shule hao wanatoka saa 11 kwenda mashuleni. Sasa wataanza kufanywa vituko kama hivyo hivyo tena, hatuwezi kujua. Tunaomba jeshi la polisi lisipambane na hili swala kujua kwa wakati. Hii inaweza kusemekana kwamba ni mvua, labda mafuriko. Haiwezekani kwamba ni mvua kwa sababu sisi tulikuwa tunasimamia zoezi la barabara kuweka hii kwaru, hatujaona hilo jambo.
watakuwa labda wamewazika, kwa sababu ukiangalia aliyetoka kijana aliyetoka kwenye korongo na yule aliyekutoka kule juu ambaye ni ngambo kabisa amechimbiwa ni tofauti kabisa. Hiyo sio kwamba ni kwa sababu ya mvua. Kwa kuna jambo tu lililojitokeza. Kwa hiyo jeshi la polisi lifanya juu chini kushughulikia hili swala kwa wakati. Kwa hiyo sasa hivi mnaenda mochwari? Naenda mochwari kwenda kudhibitisha kwamba ni mwili wa yule staff mwenzetu au ni sio. Majina naitwa Abraham Molel. Kwa ili tukio linatutisha sana, especially sisi vijana. Kwa sababu hili ni tukio la kwanza huku na dosoi kufanyika la hatari na la kuogopesha kabisa. Hiyo ni unyama ambao umefanyika wa hali ya juu. Swala hili lilitokea muda saa 7:07. Mwanaume akaonekana, muda baadaye maskari kwenda, ndio hivyo naye mwingine akaonekana ambaye ni mwanamke. Ndio simu ikapigwa polisi, wakaja muda saa 11 ndio wakapelekwa. Sasa hatujajua hawa ni watu wa namna gani, na ni mazingira kwa kweli ambayo yanatisha, kwa sababu mtu anapotaka kuandalia mazingira lazima angalie sehemu ambayo uweze kufanyaje kuonekana. Na ndio maana ukijaribu kuangalia hivi sehemu ni vichaka, hii barabara yetu inatisha sana. Upande wa pili na watatu ni vichaka, makorongo. Kwa hiyo ni rahisi rahisi watu kuja kufanya vitu kama hivi, wakaleta watu mbali wakaja kuzika ili kusudi la kupoteza nini? Ushahidi. Na ukiangalia ule mwili wa kwanza wa mwanaume upande wa ngambo na huu wa mwanamke upande wa pili, ni kama vile huenda imewekwa siku moja. Hili ni swala ni la siku moja. Ni swala la siku moja, japo huyu nadhani walianza kumzika huyu. Kwa sababu naona wamefukia kabisa kama shimo la makaburi. Kwa hiyo nadhani ni kitu ya siku moja hii. Maana ukijaribu kuangalia udongo hakuna chochote na ile pale. Naona ni kitu ya siku moja hii. Kuna tahadhari zozote mnachukua maeneo haya mabonde sasa? Kwa kweli ni serikali sasa itusaidie, na serikali kufanya mama asikie hili, na viongozi wetu wenye viti wafanye jitihada, kwa sababu kweli kuanzia kule mpaka huku kuna makoroko na vichaka ambayo yanazunguka pande zote za barabara, ambapo ni hatarishi. Yani ikifika saa 3 huwezi pita kwenye barabara, unaweza kupita ukiwa na roho juu. Kwa hiyo tunaomba tu serikali walifanyie jambo hili haraka sana iwezekanavyo. Tunaomba kwa dhati sana vichaka na makorongo tuzibiwe, manake ndio inaleta hivi vitu vyote. Watu badala kuona sehemu za kunania wanaweza kuja kufanyaje kuweka, manake huku hakuna mapori yote. Miili kama yule mwanaume naona ilikuwa na majeraha kwenye mkono, ina majeraha, lakini mama sijamwangalia, manake nilikuwa mbali kidogo, nilikuwa kwa upande wa pili wa barabara. Na ukiangalia miaka kama mingapi hivi? Hii miaka kuanzia 30, kama mwanaume 32, 35, interval hapo. Hawajazidi zaidi ya 40 hapo katikati. Mia sana. Tumeonaje taarifa? Tulikuwa tu kwenye mizunguko yetu tukasikia watu kuna mtu kakutwa, tukaja. Tukamshuhudia mwanaume, polisi wakaja wakambeba. Baadaye tena yapita hata dakika 10 tukaambiwa tena kuna mtu mwingine, tukakuta kweli watu wamejaa, basi tukashuhudia. Alivyotolewa ni mwanamke. Sasa hatuwezi kujua undani wa hicho kitu ni nini, chanzo chake ni nini, ila kwa kweli tumeumia sana na tunasikitika sana. Wito wako ni nini sasa, hofu maeneo haya na nini? Wito wako ni nini sasa kwa serikali? Wito wangu ni serikali tu ifanye uchunguzi, ijulikane chanzo ni nini. Labda kutokana na jiografia ya huku kwetu ilivyo, huenda labda matukio sio ya huku kwetu yamefanyika sehemu nyingine, labda kutokana na jiografia yetu kama mnavyoona, labda ndio wanaweza wakafanya hivyo, lakini tunaomba tu uchunguzi ufanyike na wahusika wachukuliwe hatua.